Talk. I want to tell you who you are, Big Daddy. First, before tell everybody him. Listens to who you are, tafadhali, wewe ungefunga masikio juu utasikia vibaya. Big Daddy, you are that very, very great and not a hopeless man in TikTok. Ule alienda kanyonga na mwanamke, a very respectful woman. Ukanyonga na yeye mwanamke akona watoto. Ukafanya ujinga yako yote in the capacities of your filthy brain that makes you not understand you are in America. Ukaanza ku expose kinembe ya mwanamke. How petty. And she kept you, accommodated you. Wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke mwanaume ule hata saa hizi. Pali umekaa hapo ukiongea bullshit na nyamba kwa mada ya mama. Mwanamke mwanaume unamuitanga Sofia. Sema wewe ni Sofia hivyo. Yeye ni Sofia. Wewe ni Sofia. Ule anaye hata sasa hivi ukiongea hivyo. Ngoda pant, boxer ile umevaa ndani ni jasho ya mwanamke. Una nyamba kwa jasho ya mwanamke. Nugu. Boxer ni ya Okaro. Amebaiwa na Okaro boxer. Umebaiwa na Okaro. Secondly, from that ulishindwa kuenda game. Game ile mnacheza peke yenu. Ati mama alikataa. Thank you very much. America. Mama, keep on working so hard. That is America. Kumbuka. Juzi akatuwekea baby shower bibi yake. Atu kuenda. Mwambie ndio. Mlikuwa mnaenda kudu. Why? Usikuja hapa kuniambia malaya. Twende nalo. Bosskhan. Twende nalo. Eka tusikie. Big Daddy, you are abusing that name. Ungetumia jina ingine. He's a big baby. Big Daddy is not your name. He's you a are big Chetha. Big Mama. Big Mafi. Big Mafi, please, please, please. Watch on your open mouth. You're talking about millions of dollars that Diana has. Take care of those millions of dollars. Millions of dollars. Because you know, Big Daddy from there, I can see you going to the car. Sika salia. Big Daddy anapenda kulamba matako ya wanawake. Big Daddy ameekwa. Utalamba rasa zao huko. Na mimi I'm not there. And my message was not to you, Big Daddy. I'm very sorry. My message was for whoever I know. I don't know you. I don't want to know you. And I don't feel like knowing you because you know nothing about me. You are just a big fucking bullshit. You're not even a Big Daddy. Exactly. I don't care what. You go look for a job. You, your job is kuwekwa kwa manyumba. Go wash the plates. Bullshit. And they also watu wamekufa. Watu wanaenda kukufa. Take care of the laundry and make sure you visit the mortuary nicely well. Aeke wazee. Aeke na wamama. Wamama wanam feed. Big Daddy, women feed you. Women gift for you. Women give you gifts to gift others. Women have taken care of you. Hata uko na bibi ako na mimba. Imagine Okaro coming to defend you and you have a pregnant woman in the house. How do wewe you think Okaro? Okaro is listening to me. Okaro, I have a really big problem. Okaro, if I have to be defending you, you have to also be a woman and a mature woman for that matter. There is no way you are coming to defend Big Daddy when Big Daddy has a pregnant woman in the house who he tried bringing us together because of baby shower. Ika backfire. And me and you, Okaro, knows that we are not in support of the baby shower. And Big Daddy was in support because that is his son. Okaro, hujazaleu mwanaume, wacha kujifanya mjinga. You have your own money, but you are making yourself a fool. Big Daddy is in America. Okaro, unajifanya mjinga. Watu wa TikTok wanakuona mjinga. Unalamba, inaitwa nini? Balls. How do you call balls in Kiluya? Balls. Easy balls. Unalamba balls hazikupendi. Zinapea mtu mwingine mimba, na wewe uko hapo unajifanya. He's my husband. He's your husband, na amepeana mimba kwingine. Tuongee ukweli, Okaro. No, let us talk the truth. Mr. Ki, actually, I don't want to talk because of Roy. I want us to talk because we are us, as TikTokers. Okaro, Big Daddy amepeana mimba kwa bibi mwingine. Amemwekea baby shower. Umekasirika. Hata uku gift hata one bob. Hata one bob uku gift. Ukakasirikia watu, ukasema, oh, kulikuanga na baby shower. Ukuenda kupeleka nini? Everybody in TikTok knows, Okaro, you are mad because of Big Daddy's baby shower. Na siwe mwenye hiyo mimba. Okaro, what do you want Big Daddy aku drop hadi wapi?
You have gone and joined the nani kapunye. Unataka kapunye kudrop mbaka wapi Okaro. You have, okay, you can have your own money, but you can be a rich fool. To be honest, me will tell you the truth. You can be a rich fool. Yeah, that's like Bigdaddy is a rich beggar. Hey, Bigdaddy is a rich beggar. Okaro, you are proving to be a rich fool. A poor millionaire. Hata nashanga. Oh, sorry. Mtu ameniambia it is not Bigdaddy, it's Big Nani. Big Nani is a poor millionaire. Hana kitu Bigdaddy ananga kitu. Wacha nikwambie ukweli. Bigdaddy ameko na kina Loach. Ameko na kina Okaro. They are fighting over him. I don't know what they see in him. It's uncircumcised and ajakatwa haina nini. I don't know what they see in him, but they are fighting over him. That's for a fact. Diana Rose kwenda kwa Bigdaddy alikuwa anaenda kutu address. I said anapenda Bigdaddy. Diana Rose doesn't like the Bigdaddy. I know Diana Rose. Apendi Bigdaddy hata kidogo. And I took support because he's fighting us. That's it. Ndio nimekuambia hata Bigdaddy ako karibu kutoka kwa Okaro ameanza kusika asylum kwa gari. Tena nataka kuona kama ataweka kwa ile gari. Anaona exit ikikuja very soon kwa sababu labda Okaro atasikia maneno. Exit inakuja. Okaro will not stay in a fool who is being fought in TikTok all over. Hata kana yeye. That is why I'm telling you Okaro is almost pumping some sense into her own self. Atona hii gazee inatukanwa kila mahali inaingilia kila mtu atachana naye. Sindio nakuambia? Utaona pali ataenda. Atabaki kwa kapunye na kapunye kangi wanaumua kwa Amerika. Yani Big Nani, you don't even see how stupid you are. I just came here the other day na ushaanza kusema vile unanijua. Nugu wewe. Sasa unajua nini kutoka kwangu? At you are the most useless person on TikTok. Guys, between Roy and Bigdaddy, who is useless on TikTok? Nani useless? Tuambia nani ukweli? Labda wanani zoom. Angaleni comment section. Between Okaro, not Okaro. Between Bigdaddy na Roy, nani useless? Kwangeo kweli. Bigdaddy ameekwa. Bigdaddy unalishwa. Bigdaddy uko Amerika na umeekwa. Heri Githaiga kwe Kenya na ekwe. Big Nani. Anaitwa Big Nani. Big Nani ako Amerika. Big Nani ameekwa. Kazi yake ni kuosha wanaume mboro na matako. Ati umepupu? Wazee. Umepupu? Anaosha. 2 hours. Bigdaddy spends more than 10 hours on TikTok in 24 hours live. Mtu wako Amerika ana spend 10 hours live akifanya nini? Big Nani, ukishosha matako za wazee unakuja kutu nini? Hatuna haya. Ebu enda nalo, twende nalo. Hapo sasa. Big Nani tafadhali. He should have never ever let his family be brought to this disastrous of a situation because of what he was doing. Can you compare money with family? Umepatiwa 60,000 umetengenezewa maeno, now you have the decency, you are bringing your family down because umepewa pesa. Bosskhan na ni maskini, guys. Bosskhan hana anything. When you wanna, if you guys think that motherfucker has something, I bet him right now. Akuje kwa hii live. You guys choose one person from comment section. Atume two lions, ni tume two lions. Tupingane, tupimane nguvu. Leave alone Githaiga. Githaiga doesn't have anything to offer apart from his matako yake. Aenda tongwe ni hata tomba pate pesa ta kununua nyumba. Matako hiyo mboga si anaweza kutombea baka babako. Mute that kasia. Mute that kasia. Umbwa hii kasia takataka anaweza kudinia mpaka mama yako. I swear by God. Bring me your mother. Bigdaddy ndadinia mama yako. Ni mdinye kuliko venye babako alimdinya akapata mimba yako. Ni kudinie wewe na ni dinye babako mboga kasia takataka. Githaiga has nothing to offer. My dear, neza kudinye na nikudinye na migu, umbwa gasia. Kai! Umbwa, what is this? Imujaluo mjinga na niambia nini? Gasia, umbwa. Githaiga has nothing to offer, na umeko na wanawake. Gasia, umeko na wanawake Amerika. Umbwa gasia. Bigdaddy, let me tell you. Koja kidogo, ambia Bigdaddy, ambia Bigdaddy. Tafadhali tunataka kusikia vitu important. Anatuambia ati nani alete lion na nani alete lion. Akaya funze hao watu na yeye pia funzwe. Anataka kuishi aje na watu. Ni lion za Okaro. I can tell you the fact. Ni lion za Okaro. Ebu, afunze watu. That man. Let me get mad. Unangojea uombe mwanamke alafu kuja hapa kutudanganya nayo. Give me Bosskhan. Give me Bosskhan. Give me Bigdaddy, please. Give me Bigdaddy, please. Bosskhan, while you're bringing Bigdaddy, ebu wacha ni malizane na iwe Big Nani. Bosskhan, ebu ngoja Githaiga. Ngoja tu kidogo. Bosskhan, ebu kidogo. Bosskhan, a little bit. Ongea, tutuna kusikia, baba. A little bit of honey, a little bit of sugar, I am telling you. Bigdaddy, ayate kutreten watu na lion.
hiyo lion ana threaten ameomba na ameomba mara mbili atuwalete mbili. Umekuwa na watu wawili wanataka kupeana lion. Why don't you first bring the reality into the brains of those people who are giving you lion? Waache kuongea bullshit, waishi kama watu wazima. Waishi kama watu wazima, alafu unakuja hapo unaanza kuambia watu ati alete lion, alete lion. We are not here for nonsense. We are here to pump some sense into somebody. Look at him. He's a fool. Matako hii. He's a fool. He thinks that when he argues about lions, we'll fall into it. You talk about he lions because about, you're being given lions. About socks, about boxers. He thinks we'll fall for that. Amewekwa na Okaro. Amebaiwa mpaka boxers za nguo na Okaro. He's the same man who told Okaro not to gift Mwiti. He's the same man who told Okaro not to gift Githaiga. He's the same man who told Okaro. My dear, mami umewekwa ka baba, ka mam. No mwanaume nitamtukana kesho asubuhi. Oh, sai kuongea sai. Nimefunzwa na nani? Hakuna mtu amenifunzwa. Akajinyonye matiti huko. Na matiti yake ni kubwa kuliko ya Kaponyi. Hakuna kitu enough besties, pole sana. Atanipata. Amepandisha nipples zinatoshana hivi juu ya Yaravis. Nipples zinatoshana hivi. Amekunywa Yaravis, nipples zinatoshana hivi. Hata na akili. Mwanaume kibogoyo. Takataka ya munisipa. Imeenda Amerika na asylum seeking. Hii takataka nitakanyaga kesho. Wacha ni kwetu soba. Now I'm drunk kidogo. Najaribu kujimoderate. Tumusikize. I am not demeaning my sister. Tell her to also style up and get out of there. You know, your sister, let me tell you something. Let me tell you something, Roy. And I'll tell you honestly, because I also defend my sisters. I have a sister too. But I'll tell you for a fact, your sister is something that is willing to go against anything for as long as ako right. Going against family, going against what, for as long as she's deemed right. That is why she's there, entertaining a man who she knows very well that this man has nothing on himself. Diana Rose and entertain Boss Uyu. Eto nani si Bosskhan? What is this guy called? Uyu Bigdaddy. Diana Rose is entertaining Bigdaddy. And she knows that Bigdaddy has nothing to offer. She knows for a fact Bigdaddy is a useless sperm donor. In fact, he does not donate sperm. And I donate infected sperms. Wacha ni kuambie bwana. Bigdaddy kama hezi mana up. He should mana up so much. Awache kutuambia. Yani yeye ni nini. Mi hata nimemkosea heshima sasa. I never wanted to do that. Nimekukosea heshima brother. You're a nanny. And you know how nannies behave. Take those big boobs of yours. Nyonya utakuwa mdogo kidogo na uanze kireason. Look at you. Big nanny. Suck your whatever. And then you get some little bit of milk. He has cholesterol. Ana mti, useme suck your dick. Ana mboro. Awezi suck. Nimemwambia suck your boobs. Oh, boobs. Boobs neza suck. Zita mnini. Nimemwambia suck your boobs. Zita kuongeza some little cholesterol alafu utaanza kurizon out. That's for a fact. Yeah. Yes. We ni mtu mzima alafu unafanya nini? Mboro hana. Ana nunu. Hana mboro, labda nunu, haga nayo akonayo. Haga akonayo, mboro hana, lakini akona boobs. Boobs zimechomoka, lakini boobs zimechoka juu ya ARV. Boobs zimechomoka juu ya ARV. Hapana, wewe unaribu jina ya ARV, mbona mimi sina boobs? Za Amerika, wiko Amerika, za Amerika zimechomoka kitu. Akona nunu, huyo jama chungeni, akona nunu. Kwani boobs zinakuja kama hata robot inaga boobs. Ukiona mtu na boobs chungana. Nani, Bosskhan situweke zinye ako, kama ako kifuwa tuku, waone boobs. Anashikuwa shikuwa huku juu. Doko sababu zina grow. Okaro, lacha niuze Okaro. Okaro, how do you feel sleeping with a man who has big boobs than you? How do you feel, my dear? How? Sleeping with a man, ako na matiti kubwa kuliko, unazishika hivi. How do you feel? Unana manomu uneza nyegeza ya matiti zake. How do you feel? How does that feel? We Githaiga, Githaiga, hata we kumbe mimi nimeona hii kitu na nimekuja jana. Okaro ana ndogo. Okaro ana ndogo. Na nini ndo akona kubwa lakini Okaro imesag. There are two different aspects here. Kuna moja maleish, ingine femaleish. So we just can take. Labda wote ni Man United.
I'm done. Guys, I'm done. I'm done. Guys, I'm done. And there's a matiti on her boobs. On her nipples. That's a ni Man United. Sinilikuambia ni Man United. Ile imelala hili nipples kubwa. Hizi mesimama. Tisti. Zimi mesimama tisti kama bendera. Lakini haijaenda flat rate. Hii mesimama unaona hiyo nipples. And ni nipples mesimama ajaza. Angalia hizo ziko sharp pointed. Sasa zile zimelala. Ana meza lakini ajaza. Kumeza na meza. Kumeza memeza spams. Uyo sezi kata. Big Daddy is a woman. Lakini hajaangusha matiti. Lakini zimeona hizo nipples. You mean that oneni nipples zangu. Hata mine ARV. Sasa most probably ile pande ingine imelala. Ona zimelala. Ona za uyu. Mwadhani. Zimesema tisti. Zimembao. How comes? Big Daddy, can you explain to TikTok kwa nini matiti yako imembao? Can you explain? Because me I saw that during the day. Niliona ukifanya picha ukatoa nguo nikashangaa. Ha? How comes matiti yako imesimama? Nani mwanaume? How comes? Uko na nipples imesimama kama zinanyonywa. How comes? Big Daddy, angalia hata hiyo mdomo. Hiyo mdomo inakuonyesha ananyonywa na ananyonya. Yeah, what is capable? Na America ananyonya wazungu. Anatomba akina Okaro lakini ananyonya wazungu mboro. That's a fact. This is a gay person. Can't tell you what the lips are capable of. Hii ni shoga hii. Hiyo lips unasikia vitu zinaongea. Inaongea tu kama, yani the mouth can tell the speaking. The mouth decides what she can say. Inakaa nunu. Ona mdomo yake inakaa nunu. Kwanza ile iko on the left side sana. You know? Mimi nimemwambia awache kukakati kati ya wanawake, wale hawatamsaidia. Because watakuchuja kesho, brother. Wewe unajua vile Roy ni useless. Sawa ni useless, lakini unajua nini? Anajulikana kuwa yeye ni Roy. Hana bidii. Hana bidii.